The following program is rated GE. It is suitable for general family viewing. Tumaini yangu kwamba mzima popote pale ulipo, another Thursday ya Mfahamu Kiongozi, na bila shaka hii ni siku ya kuwafahamu viongozi. Na hii leo tunamfahamu Seneta wa Embu, anafahamika kama Seneta Mundigi. Ni baadhi ya viongozi ambao katika bunge hili huwa wanachanganua masuala yao kwa ukakamavu zaidi. Lakini je, alianzia wapi? Bila shaka ndamana nasi kwa 22047 mitandao ya kijamii ya TV 47 Kenya, pale Facebook, ukurasa wetu wa X, ukurasa wangu binafsi ukisalia L_Liza. Kauli yako inakubalika. Kiongozi yeyote ambaye ungependa nizungumze naye, unapata nafasi kunieleza pale na kisha nitamtafuta. Thank you so much Mwesh kupata nafasi kuzungumza nami siku hii ya leo. Nitaanza kwa kuuliza hili. Tunajua Seneta mkakamavu, tunajua kiongozi ambaye yupo hapa, lakini ulianzia wapi? Ulizaliwa wapi? Mimi nisaliwa Mafuria Ward, kijiji ambayo ni Airapare, Karir, Mafuria Ward, Mbere South, in Embu County. Nisaliwa familia yetu, nisaliwa kwa familia ambaye ilikuwa ni maskini, ilikuwa ni ashinda, na wakati wa miaka ya zamani pia kulikuwa na janga la njaa. Na sisi tulisaliwa tukiwa watoto wengi, na pia baba yangu alikuwa mkunywaji wa pombe, alikuwa aitwa daily drinking officer. Na pia tulikuwa watoto 14 kwa sababu alikuwa wa bibi wawili. Yes, daily drinking officer. Ukamuona kila wakati akiwa na bibi wawili, maisha alikuwa na maisha gani? Ilikuwa magumu kwa sababu hata kusoma ilikuwa ni shinda. Tulikuwa na tunaenda hata ilifika mambo ya ajabu. Ilifika wakati ilikuwa sister yangu akaandikwa Mendi, na pia sister yule mwingine akaandikwa Mendi. Kwa sasa mpaka wakati mwingine tunakumbuka mwalimu and master pia alikuwa anafika wakati anafukusa, kama ndanda yetu anja lipo msahara, unakuta yeye anafukusa sisi ama ule mwingine. Sasa ikawa sasa sio mambo, sio kama watu wa familia moja. Ikawa sasa mwalimu mpaka aanze kufanya hivyo. Kwa hiyo sasa mimi nilikuwa nimeelewa, nafukuza huyu, anafukuza yule. Pesa imepatikana hivyo. Yaani mlikuwa mnasoma rotation kwa sababu unaona sasa ilikuwa sasa mpaka sister yangu alipo msahara, mama yangu anilipia. Na ule mwingine ilikuwa na maana hiyo. Kwa hiyo sasa tulikuwa na shida nyingi sana. Pia hata mambo ya janga la njaa katika vijiji vyetu huko mbele, kulikuwa mambo ya shida nyingi sana. Tumepata shida au hujaikuwa? Na kama kuna watu wamepata shida ni sisi, kwa sababu nakwambia, kwa sababu hata kama ukiona mimi na bodyguard na gari, lakini hata gari, hata baiskeli mpaka leo hatujui kuendesha. Kwa sababu sasa unakumaanisha hatungeweza kuendesha baiskeli ya mtu yalipike, na kwa kijiji kulikuwa baiskeli mmoja. Mnaogopa kwamba hizi mnaweza tumia hii baiskeli uharibu, hamna uwezo? Ingawa ya maombi na Mungu si kuva moyo hata kidogo. Wakati huu wote ukiangalia, ukiona familia hii ya umaskini, katika akili yako kama mtoto ulikuwa na ndoto gani? Wakati ule, kwa sababu unaona kulikuwa familia ni mambo ya pombe na nini na nini juu ya papa yangu, mimi kule mambo ya kanisa haikuwa nyingi kwa ile familia. Mimi nikafikiria kutoka kwa hiyo familia, yenu hiyo familia, nikafikiria mambo ya kanisa nyingine ilikuwa inaitwa, siku hizi inaitwa Anglican, ilikuwa ACK wakati ule. Sasa nikajiunga na wase wengine, ikawa sasa mafunzo imekuwa nyingi ya mambo ya Mungu. Hapo ndio maisha yangu ikaanza kupandirika, na ikawa sasa nakumbuka siku moja tulienda seminar tukanikanua kambimbilia. Sasa mambo ikaendea kuwa mzuri, nikawa sasa, na pia kwa sababu ya ile mambo tulikuwa vitisho nyingi sana, ati hata kama tukifanya hivyo siku moja atakuja kunywa pombe. Lakini mambo ya njabu, nikasimama na ile mbimbilia, na pia kanisa upande ya mbele walikuwa kifadhani anje yao walikuwa nataka niwe kasisi, ingawa nikafanya mtihani na sikuweza kupita. Maana kwamba baba yenu hako contribute katika masomo hako contribute kwa familia ya watu 11 na 14, isipokuwa tu mtu mmoja nakumbuka kwetu alikuwa amesoma vizuri. Sisi hakuwa na konzili kabisa, kwa sababu tulikuwa tunategemea mambo ya ndanda zetu akitufunja. Hiyo nyingine ilisaidia ni kuwa sasa kanisa saa hiyo juu ya janga la njaa, nikaenda upande ya Embu ya juu. Hapo ndio nene nikashukuriwa na wase wengine, au sasa wakaona upande ya chini wataka niwe kasisi, hata upande ya juu hata niwe kasisi. Lakini kwa ile kanisa nikakutana na Good Samaritan ambaye ni mama mmoja alikuwa kanisa, na alikuwa samani, alikuwa principal. Siku moja nikitoka upande ya Embu kwenda mbele ni about 50 kilometers, ile watoto huwa anatembea, nikapata baraka, nikakutana na mama mmoja akaninjua. Nikaona vile tulikuwa tumefunzwa kwa sure, mimi nikaamkia mama huyo nini
kiti, akakaa chini, akaambia siku moja nitakusaidia. Sasa ndoto langu ikaanza wakati ule. Yes. Akakwambia tu siku moja. Wakati huo ulikuwa darasa, ulikuwa bado unasoma ama ulishamaliza klasi ya star 7? Sasa nikawaacha mambo ya masomo nikutafuta kazi hapa na pale. Yes. Kwa kazi yako ya kwanza uliajiriwa wapi? Niliajiriwa na kampuni inaitwa Enego, ambaye ile mama wakati nipata shinda sana alikuwa ameniambia ni wapi nitamtafuta. Alikuwa principal wa shule fulani, lakini yeye alikuwa na umbili sana. Sasa nikaenda kawatafuta, bwana yake alikuwa engineer wa Kenya Power. Na sasa nikawatafuta, nikaenda nikafuata vile alikuwa ameniambia, nikaenda ndoto yangu ikaonekana, wakaenda wakanishukua, tukarara kwao na wakaniambia niwe nikiwatembelea. Sasa kuwatembelea hapo ndio iligeuka ikawa naenda ngambo. Wakaacha wameniusia kwa kampuni ya kutengeza damu ya Kiambere damu. Hapo sasa nikapata kibarua, nikawa sasa kama mfanyikazi wa mkono na kusafisha maofisi. Sasa hapo kazi tu za mikono. Kazi ya mikono tu. Sasa hapo nikawa nasaidia watu sana. Kuna mtu mmoja nisaidia, kijana mmoja. Nasikia ile mama tulikutana kwa gari. Alafu wameenda ngambo. Wamekuja tena. Kuna mtu mmoja nilikuwa nimesaidia. Wakati ile magari haikuwa mingi. Yule mzee akitoka kwake akakutana ile kijana kwa ametumia gari yake. Ni Mungu tu. Alafu sasa kaambia huyo kijana, huyo mtu fulani alinisaidia. Story vile watu wanaponga story. Saa hiyo hiyo akasema aende mwambie kuja. Sasa ikawa amenitumana, akakuja akaniandikisha kwa kampuni ambayo inaitwa Kenya Power, na siku hizi ilikuwa inaitwa Kenjen, ikawa divided. Sasa nimekaa kwa hiyo kampuni kwa kipindi ya miaka 30. Na nilikuwa nimefanya ndio niingie siasa. Nimefanya kwa hiyo kampuni, nimefanya Kiambere, Kambunda, nimefanya kwa damu nyingi mpaka West Pokoti na mpaka hata Shundu nimekaa kidogo. Hata Koko nimekaa kidogo na pia Murang'a na Sagana kwa miaka hiyo yote. Na pia wakati ule wa ile kazi nikuwa pia mambo ya kanisa. Kanisa ilikuwa imenipatia kushikilia, ilikuwa imenipatia kiti ambaye ni chairman wa youth kwa kipindi ya miaka 5. Kwa hiyo unaona mambo ya kanisa na kazi haikunitenganisha. Wakati huu ulikuwa umeoa? Wakati wa kijana hata nikienda na youth pia siku nilikuwa, hata wakati nimeoa sikuachana, kwa sababu unajua mambo ya youth unakaa mpaka miaka 35. Kwa hiyo sikuwa nashinda na nilikuwa pia nafanya ile kazi, nafanya kazi kwa Kenya Power na pia nafanya biashara. Nilikuwa matatu nyingi sana. Pia wakati huo niko mwenye youth. Pia nilikuwa pia shia mpaka. Hizi matatu ulipata kwa wapi pesa za kununua? Mungu alisaidia tu, kwa sababu kwa nifanya kazi nikitoka kwa Kenya kwa ile kampuni, Mzungu alikuwa amenisaidia pia. Alikuwa ameonyesha vile mtu ufanya kidogo njasa kipapa, kwa hiyo siku ana shida nyingi sana. Na pia kwa vijiji asikuwa, unaona sasa nilikuwa mtu wa kanisa, siku mambo mingi. Nakumbuka nilikuwa na radio, watu watoto walikuwa kuja kwetu kuangalia TV kule, na hiyo kijiji haikuwa na hiyo. Kwa hiyo sasa nilikuwa na hiyo mpati. Na pia kusukua maroni na kunua ile magari. Na nikawa sasa mwenyekiti wa magari ambaye ya chama ilikuwa inaitwa Ketino. Pia kule kwa Kenjen pia nilikuwa nilikuwa na kamati ya kutetea watu na kuwaonyesha vile wafai kukunywa pombe, vile dialogue na mambo ya wizi. Wakati huu ulikuwa na magari kama magari? Nilikuwa na Nissan kama 10 na pia nilikuwa nimenua minibus. Minibus nilikoniwa na mtu alikuwa anaitwa Jimmy Kionga, ule mwenye nyumba ilianguka hapa. Nilikuwa nanua minibus, nilikuwa nimemlipa deposit ya 1 million. Wakati hiyo KRA ilikuwa serious, ikachukua ile gari, hiyo jamaa akakataa. Yaani alikukon 1 million. Pia tukakaa tena, ule mtu alikuwa anamuonyesha mimi akakuja tena akanikoni akaniambia tweni kuonyesha gari tutachukua. Ukakoniwa tena. 400 ikaenda. Wakati mwingine 250 ikaenda. Huyo ni mwaka between 2000 mpaka 2004. Yaani milioni ya kwanza 400 na 250. Sasa hivyo 1998 kwa sababu magari mingi nilikuwa ninua Japani, iko meli ilichomeka 1998. Nilikuwa nimenua lori pia ilichomeka. Meri hiyo kachomeka mpaka leo. Sasa nimekuwa na maisha, yani nimepitia mangumu, lakini never give up. Ukajiambia nitashikilia hapa. Yes, hii biashara ya Nissan na matatu uliendelea nayo kwa muda upi? Nilikuwa kwa muda mrefu, kwa sababu unaona niliendea kwa miaka karibu 15, na hiyo biashara ndio ilifanya nitoe Andrews nipelekwe West Pokoti, kwa sababu wakati ule wakubwa wangeweza kukubali kuona ukifanya biashara. Hapo ndio shida ilitokea. Sasa nikapelekwa West Pokoti huko Takwel, nikakaa huko mwaka mmoja. Muda wa kutenganisha na biashara. Biashara ingawa sikusimama kuvaa, kwa sababu hata ile minibus kwa siku around 204 ndio nipata isile pesa pia. Nikaenda kunipeana deposit ya kununua minibus. Ilikuwa na mwenye wakati Michuki alikuja, alisema watu wapandilishe Nissan kinunue minibus. Sasa minibus ilikujia pale. Hiyo ndio ilifanya. Na hapo ndio ulikoniwa hiyo minibus haiko kwa kitu yaenda after hiyo 25 nikakoniwa, na unakuja tunakuja tunataka kupandilisha mbele south.
sasa iwe sasa hiyo nimemaliza mambo ya youth niko mtu mzima sasa nimekuwa mtu wa matatu niko chairman wa matatu kwa kule kwa Kenya niko mtu wa kitau kwa kutetea wafanyikazi kwa hiyo sasa nikuwa na nchi tengeneza kuwa mwenye siasa ambaye sikuwa na mafikira na, ya siasa kabisa na kwa sababu asakatu ya zamani unasikia nilikuwa ninafikia kuwa kasisi sasa ilikuwa ni mwenye. Kwa hivyo unataka kukua siasa ba, ni, kwa matatu bado unataka kukua kasisi wakati ule wa kijana wakati nilifanya mtihani ya kwenda kuhubiri huko Northeastern sasa unaona nilianguka nisingeweza kuendelea mambo kwa sababu masomo yangu haikuwa mzuri sana ingawa kuna mtu alipita na inaona ngani kama mpisho wa ndio wa Embu ingawa ule alipita upande ya mbele alikufa lakini alikufa afuta miaka mingi na namwambia ni pole mahali yako na namtakia mema mema ni nini kilikusukuma kuacha hii kazi ya power na ukaamua kuingia siasa ni nini kilikusukuma huko mbele huko upande ya chini ya mbele mbele tumeteseka sana. Tuliungana pamoja tukiwa tunaikuwa naitwa Big 4. Tukasema familia Nyaga imekaa kwa miaka mingi sana. Ilikuwa inatunyanyasha, tumepata shinda, hakuna manji, hakuna nini. Sasa tukasema mimi na watu wengine wengine mpaka twende tukiumbiri. Watu tukiwaambia tulikuwa na gari, kila mtu atoe gari zake. Kwa hiyo nakumbuka wakati huo nilikuwa na premio mpya. Tukaweka vikero na kusema mpaka mbele South ichange. Tutoke kwa ukoloni. Hapo ndio siasa ilikujia sasa. Makosa tulikuja 206. Ilikuja tuisi mpigivo tukakosana na professional wakakuja sasa wakaleta mtaba msemi hapo sasa ikawa kimeumana na tukakosana nyinyi wa kawaida mkabaki na Big 4 yenu tukapandilisha ingawa advantage ule communist na ukoloni wa hiyo familia tuimaliza na mpaka wakati huo mbele upande ya mbele kwa sababu Manyata na Runyenje hiyo ni hiyo haina shinda na North haina shinda lakini ilikuwa konsili moja ilikuwa sasa iko na shida nyingi sana lakini sasa hiyo ndio ilifanyika tukaingia siasa. Mtaba akakuja tukasimama naye nomination sikutaka kwa sababu watu wengi walikuwa sema sitapita wakati nilikuwa masomo yangu yako mzuri nikaenda Kambuku wakati ule ulikuwa unambuku provincial test nikambuku mtihani Njogoo House Kiingereza na Kiswahili nikapita ikawa sasa nime lakini nikifika kule mambo yamegeuka ati sitakuwa Kiriandi na sasa siku ya kesho ni nomination nikamwagwa na nikawa sasa mambo imeleta shinda baada ya vuta 1 week kurundi kazi nimesimamishwa kazi juu ya siasa. Sasa njuu ya siasa. Hauko declare interest. Lakini kasimizwa miezi sita. Hapo ikasemekana mpaka nifanye kesi. Nikaenda kanjitetea, nikaulizwa kwaenda kwa mbundi ya Kenya ni wakati huo. Nikaulizwa kwa nini ulikuwa umeenda kusimama. Kasema niliona Kibaki na Raila tukiwa Mount Kenya Kibaki atashindwa na Raila. Kwa hiyo ni afadhali niende mpiganie nione vipi atapita. Au sasa nikakubaliwa kurudi kazi. Nikarudiwa kazi 2013. Ni kwa sababu nilikuwa wanted niambiwa niandike sitaongea siasa tena na nikaandika nikajua imekaa miaka 4 2013 sikuweza kusimama wakati hiyo nilikuwa sasa nikaona sitasimama ilikuja sasa hiyo mambo tena ukuja 2016 wakati hiyo sasa nilikuwa na vitu sote yakuwa clear kwa sababu nilikuwa nimefanya form 4 private na pia nilikuwa nimejiandaa kabisa na vitu ya kupigana vita nikaenda nikambuku mtihani pia wa Bible Study wa diploma na ndingiri Covenant Theological College ambayo iko nje na pia nikapata hizo certificate. Pia wakati huo nilikuwa nashinda, nilikuwa na kama atakubali ingawa hatukukiriwa na hizo lakini mzungu alitoka ngambo. Wakati ule afuta corona akakuja akawa tukaenda tukawa tumepatiwa certificate zetu. Kwa hiyo sasa wakati ya 2017 nikusikwe na problem tukaenda tukasimama tukaenda nomination na yule ambaye alishinda tena mtu wa TNA ambaye Jubilee ambaye ni former senator wakati nilishindwa sasa hapo ndio mambo ilete shinda tena sasa kazi mpaka nilikuwa nimesaini wakati ule sasa unaona pesa nimetumia about 15 million pia nimebakiza pesa nikafikia vile nitafanya ndio familia isilete shinda wewe mbimbi sikuwa hizi plot mbili imejenga nikamnunulia gari mpya sasa nikasema sasa kwa sababu nimegudua kwa watu wa pande ya Embu ya juu wa mbele walikuwa wananijua hawakuwa wananijua anasema mimi ni mzuri sasa nikaanza kwenda na makanisa nikaanza kwenda function sote nikaanza kuitwa 10:30 sasa ukitaka kunijua 10:30 ni kumaanisha nini nitakuelezea ningependa kusikia 10:30 ni kumaanisha 1030 ni vulisa ama ni kutumia mtu function zile sote siendi ni 10:30 kwa hiyo nikikwambia nitakutumia 10:30
tunakubaliana na kutumia elimu moja, unaona niakilisha, unafanya hivi, unafanya mambo yote, sasa ikawa sasa mimi naonekana katika Embu County kona zote. Na ile senator alishinda hakuwa na kanyango kule. Sasa ikawa sasa ni mimi ni kama acting senator, ingawa tukua napigana lakini function zote nilikuwa na attend na pia nilikuwa nafanya kazi yangu kidogo ya contract. Kwa hiyo makanisa nashukuru Mungu kwa sababu makanisa yote either ni Anglican, ni Catholic, Pentecostal, wote wakaungana. Ni wakasema Embu tunataka kutoa kupandisha Embu County. Kwa sababu unajua miaka mingi Embu County haikuwa na imekuwa ikipigana mambo ya Mwembu na Mumbere. Hapo ndio niwecha kupata bahati. Kwa hiyo hata wakati nataka kuambia mambo ya Njapu, hata nakumbuka dakika ya mwisho masaa ya saa 11. UDA ilikuja Embu na haikuweza kunikubali hata mkubwa wetu ambaye namsupport na deputy mpaka watu wakapiga duru. Hawako wamekukubali. Hawako wamenikubali. Tulikuwa watu 12. Nilikuwa nashinda, sikuwa na pesa. Elimu yangu ilikuwa na kasoro, nilikuwa na matusi, mwili yangu ilikuwa mwembamba, hata matusi nyingi. Hata wakati ule najua opponent wangu ayundi. Siku moja tulikutana, akasema sasa hii ni kitu gani mnachagua? Huyu inaweza kumpepa na familia yake. Huyu mtu naweza hata maliza miezi 3 kama anjachaguliwa. Akasema huyu mtu atamalizwa na corona. But nashukuru Mungu ningali iko hai. Lakini mambo ya kusameana katika Biblia nasema njoni tusemesane na tusameane. Nasema chama cha UDA hakikukubali. Hata kidogo. Mimi mwenyewe mambo ya Njapu, hata mambo ya siasa, hakuna even any politician, a senior person angeweza kunicolonize. Mambo ya Njapu acha hizo. Hata wewe na gazeti sote hakuna mtu alikuwa na. Nakumbuka dakika ya mwisho gazeti ilikuja, hakuna mali nilificha kwa gazeti. Na mpaka watu wakakasirika sana. Wakasema huyo ni wetu. Kwa hiyo nashukuru watu wa Embu sana kwa sababu hawa ni Mungu wa Ibrahim, wa Isa, kwa Jacobo aliwagusa wakanipa kura zao. Yes, mambo. Wakati huu baada ya kumaliza kura umeshinda, sasa chama cha UDA walikutafuta? Bahati nzuri wakati pale niliama kwa ile sikutaka kwenda nomination kwa sababu wakati ule nitimwe njia ya nomination. Mimi wakati huo ambaye saa hii ni njia ambaye former speaker wa assembly, mimi nikampigia simu na tukaongea na ngava na sisi. Nikamwambia mimi naondoka kwa sababu ametoka pani ya juu. Akakutaka hiyo mambo yote kwa sababu tulikuwa tunataka kumbalance. Sasa akawa wameongea na yeye sisi mwenyewe ile ambaye ni current governor, na unajua alikuwa mlengo mwingine. Kwa sababu alikuwa anataka wa mbele tuvaindike. Pia alikuwa support UDA. Lakini sasa kwa roho yake na watu wa Embu walikuwa na anja na mimi. Sasa tukaona sasa twende kwa chama inaitwa Democratic Party ambaye party leader alikuwa Justin Muturi, huyo sasa ndiye alinisaidia. Na chama yake nikasimama naye. Sasa wakati huo sasa bahati nzuri. Nilikuwa na wasiwasi kwa sababu watu walikuwa nasema wewe sunga sana. Mungu akusaidie huyu jamaa asiende kwa asimio. Mungu akasaidia. Ule jamaa kaenda kwa Wakenya Kwanza. Sasa hapo mambo ikawa tuko sawa. Mimi nilikuwa nafuata watu nikijivanyia na gari yangu. Gari yangu ni mimi nilikuwa driver, ni mimi nilikuwa kila kitu, but Mungu alinisaidia. Nikawa dakika ya mwisho hata wakati ule nilikuwa nawafuata. Sasa ndio siku moja hawa UDA walikuja Embu, ikawa nioni kama ni mtu, lakini Mungu akawagusa. Watu wakapiga nduru. Nafikiri hata ulisikia hiyo maneno. Walipiga nduru. Mpaka sasa akauliza wati wapi wewe mnasema. Halafu nikainua mkono sikukubaliwa kuongea. Mambo ikakeuka, tukaenda upande ya mbele na watu wakasema wananitaka. Hapo Mungu akagusa watu. Na ndio nasikianga mimi nasemanga eli Mungu wa Ibrahim, wa Isa, kwa Jacob. Sasa ikaendelea hivyo na mpaka leo, na mpaka watu wakapandika mimi jina. Eli Mundigi tunaonanga. Kule Embu tunasemanga kava Mundigi tuonanga. Sasa mimi naitangwa eli Mundigi tunaonanga. Ukisikia pile watu wasema kava Mundigi tuonanga. Sasa inaendeanga namna hiyo. Pia wakati nishinda sikusahau wale watu wangu. Kila wakati yote huwa natembea kule kwa makanisa, huwa niko na watu, nikuja nikapandisha everyone, niko na mtu mmoja. Dakika ya mwisho familia yangu haikuwa na shinda hata kidogo, kwa sababu njia ya maombi. Hakuna kitu ingefanya ile familia njia ya maombi. Kwa sababu hata mara mingi nikitembea kule Embu, mara mingi nilikuwa nakaa upande ya Embu, kwa sababu unaona county ni kubwa, but nilikuwa na shida nyingi sana. Lakini Mungu aliwagusa na akawasimamisha na tuko pamoja na familia yangu. Na walinisaidia mpaka leo, huwa walinisaidia. Na utakushinda pia hata mimi mwenyewe ningefanya hati ya kuonyesha wakati serikali nilipata pesa nikanunua gari, pia hata mimi nikaona nimulie gari ingine. Ingawa bahati mbaya utakununua hiyo gari miezi 2 ikuja ikapata ajali, lakini hako na ile gari ingine mzee. Na pia nikatengeneza mboma yangu upande ya mbele, wakuwa nataka mimi sana niwaonyeshe power iko namna gani na iko kwa mwananchi.
Kwa hiyo sasa siku hizi bibi yangu amenisaidia sana. Kwa sababu mara mingi unajua Seneti iko tuko mbize na tuko na kamati nyingi, lakini kule masinani juu ya njanga na njaa injaisha mbele, huwa sasa kazi yake ni kumulia unga na kupatia watu waendanga kila asubuhi, kila mtu apata unga kidogo kidogo. Seneta Mundigi ana watoto wangapi? Mimi niko na watoto watano. Vijana wawili na wasichana watatu. Yes. Maisha ya hawa watoto ukikompea na maisha yako unaweza kusema nini? Unajua kule juu ya ile mambo ya shinda ya dunia, watu wengi walikuwa wananitusi sana juu ya elimu. Na nikasema elimu ndio Embu County ndio kupunguza njanga la njaa na kupunguza mambo ya maisha. Mbuzi, ng'ombe, kila masamba haitasaidia. Ile kitu inasaidia maisha ya katika ulimwenguni ni mambo ya elimu. Mimi nimekuwa nikivunja watoto wangu wakati ule nilikuwa Kweny pia niko na mtoto ambaye anafanya kazi ambaye ni deputy manager wa mpangi fulani. Hakuna anja kutanja ako wapi, lakini nimpeleka na ile wakati nilikuwa Kweny nilikuwa pesa nyingi sana. Nimpeleka university inaitwa iko hapa lakini akasoma bachelor in accounting, bachelor of science. Na sasa hivi anafanya kazi mzuri. Nafikia ni university iko hapa kwa Kenyatta Road ambaye ni ile moja ilikuwa na wazungu lakini sikumbuki jina yake lakini wanaendelea vizuri watoto. Yeye ni mfanyikazi na pia niko wasichana wawili walikuwa na shinda ya masomo, nikawa nikitukawa motivate njia bibi yangu. Tayari juzi kuna msichana ambaye alikuwa amefanya diploma pia hata namtapatia kibarua. Pia niko na kijana ambaye ni ako na akili kama yangu. Ako Moi University huko Eldoret na saa hii kuna kijana mwingine pia anafanya amefanya diploma ambaye accounting pia IT na last week ameenda nimempeleka university pia na pia kuna msichana mwingine anasoma. Kwa hivyo nimeamua watoto wa kule elimu wasome kwa sababu nawaambia ile vitu niko naso ni sangu ni sa familia sisi wote. Watoto tano na bibi yangu wa sita na mimi ni savamia. Mtu awe na vitu zake ndio sile waikuja kukaa, kila mtu atapata. Kila mtu ako na share yake. Yes. Lakini kila mgawa nimewaseti kidemokrasi, demokrasia ndio sitaki waeka pressure ama nini. Kwa hivyo mimi nataka wakae vizuri. Nani katika siasa ni political mentor wako? Huwa unamwangalia unasema huyu ni mentor wangu kwa masuala ya siasa. Mambo ya siasa sina mtu na focus yeye namna gani. Kwa sababu unaona kikanisa mpaka ningejitavuta msingi mwema na mpaka ni mimi mwenyewe ningejikakamua pia kuonyesha kuchange, kwa sababu mpaka watu wa change kuonyesha kwenda kwa mwananchi. Kuna pesa ya county government, kuna pesa ya national government, na mara mingi ndio umesikia ndio Embu County iweze kupandika. Agenda yangu ya Embu County ni mambo ya unity, ambaye kwa kipindi ya miaka mingi Embu County haijakuwa inashigizana. Mimi nikapandirisha kwa sababu Biblia inasema watu wawili waweze kutembea pamoja bila kukumbaliana. Palingine inasema njoo tusemesane. Kwa hiyo sasa agenda yetu mimi ni kusupport governor ule yako na pia nikiwa mtu wa Kenya, kutetea Kenya kwanza katika parliament na pia kuona nini ambaye nitapelekea watu wa Embu County. Kwa sababu agenda yangu Embu County mambo ya agriculture. Unajua mimi vice ya pasi ngilikacha, mambo ya ngilikacha, mambo ya parapara na pia mambo ya trend. Juu ya investor ndio tuweze kupandilisha kaunti yetu, kwa sababu ningependa Embu County iwe city. Kwa hiyo mpaka niambie watu waweze kupigana. Kwa sababu leaders wazigizani, lakini mpaka niwalete. Lazima walete. Lakini hapa kwa Senate pia nashukuru Mungu, kwa sababu wakati niingia hapa nilikuwa mambo mingi siyaelewi. Lakini mara mingi nashukuru speaker wa Senate na pia nashukuru kwa majority wangu, kwa sababu mara mingi amekuwa nikiona vile iko nikivinya, unajua siku anjua mambo mengi, lakini naongea nikiwa mtu wa mwisho. Kwa hivyo sasa najifunza na wale watu wako pale. Ina maana kuwa anakusaidia katika kuelewa mambo mengi. Katika dakika ya mwisho huwa naongea dakika ya mwisho. Na nikiongea hivi unakuwa nalipua kama bomu. Kwa hiyo najifunza sana. Wakati niingia Senate nikakuta watu kama Sirigei, ile senator wengi nimejifunza pale kama polepole tu. Kwa hiyo sasa mimi ni simba wa Embu na pia najua naendelea vizuri. Wewe unaamka saa ngapi? Mara mingi kusema ukweli mimi huwa naamka saa 12. Kwa sababu mpaka niwe nikienda kama kwa company secretaries kuongea nao nione kama watu wa Embu wanaweza kupata kibarua.
Kwa hiyo sasa ikifika saa moja, saa mbili, tiari zuwe tu, kwa sababu kupata kampeni sekretari mpaka uwaone. Ama ofisi yote nataka kusaidia watu. Kama ni mambo ya transversi ya walimu, kama ni mambo ya promotions, ya nataka kuona Embu ikishaini. Kwa hiyo naamka saa 12 naambia driver, afike anishukue mapema, saa 2 niwe tumemalizana hiyo. Ndiyo nivike hapa, ni unajua mini committee, in vice chairperson wa Anglikacha, committee power and powers and privileges of Senate, committee member alipa, na hizo vitu zote, kwa zile kamati, mimi mpaka niwe pale njia kusaidia Kenya Kwanza. Kwa hivyo natakanga kuwa mstari wa kwanza, kwa sababu unajua kuna Kenya Kwanza na Azimio. Na vile nimejifunza mpaka muwe ndio mweze kusaidia serikali kuitetea, mpaka niwe mstari wa kwanza kuonyesha mfano mwema ati Embu County ina shine. Ndio umeona siku hizi unakuta nikuta Embu County iko namba 47, iko wakati gazeti lisema nikawa namba 8, na pia saa hii umesikia juu ya hiyo unit, umesikia governor Embu amekuwa namba 1, ingawa ni msapa kazi, anafanya kazi vizuri. Kwa hiyo sasa tunaenda pamoja, si ati atukosani, lakini mimi nimestiki mambo ya Embu County, semi huu ni mbele ama ni nani. Na kitu ingine nasaidia governor, mimi sitaki kusema mambo kwa sababu unajua county nyingi napigana, lakini unajua naona nikiete vita mambo ya mbele na Embu, sasa Embu italipika. Yes, watavaindika. Wakati sita kupata ukiwa katika masuala ya siasa na masuala ya uongozi, nitakupata ukifanya nini? Una ng'ombe, una mbuzi, wewe ni mkulima, unapenda michezo gani? Mimi kusema ukweli, mchezo mimi sipendi. Lakini mambo ya music ya kanisa huwa naimba sana, kwa sababu hata miaka ile ya zamani wakati nilikuwa kijana, mara mingi tulikuwa naimba sana, hata tumeenda kuimba mambo ya kanisa kutoka huko. Wakati ule ile kanisa yetu ilikuwa njuu sana, kwa sababu ilikuwa kuja nilikuja KICC nilikuwa mtoko sana. Kusasa muziki ya kanisa tukua wakati hiyo ndose sote sinakuja, kwa hiyo ni mambo ya Mungu huwa naiwekea manane. Pia nataka nikwambie kanisa ilinisaidia sana ya Kianglikana wakati nilikuwa mwenye youth. Nimeenda simu la tawa wakati ule nilikuwa kijana, nimeenda hata Mbutele kwa mazi zikuwa wakati ule, nimeenda hata Mumias wakati ule nimetembea. Kanisa ilinisaidia sana. Hivyo unapenda mambo ya kanisa? Mambo ya kanisa. Si ati nasema watu wasiimbe muziki, kila mtu ana kitu ambacho anapenda. Kila kitu mtu anataka. Kwa mara mingi utakuta mimi nimepumzika nikiwa nyumbani. Pia mimi upenda tu kupumzika mara mingi, ingawa bibi yangu pale ako na ng'ombe anakamua, ako na vitu zake anafanya, lakini mbora nimsaidie afanye kazi zake, kwa sababu natakanga kuwa tu mtu ambaye ana mambo mingi. Mtu wa kawaida hastaki mambo mingi. Kwa sababu nakwataka nikwambie, hata nikiwa nitasimama wakati ule najua nitapita, na kama sitapita mimi sitakuwa na shinda, najipanga nikae maisha ambaye ni maisha mazuri. Maisha mazuri. Asante sana. Neno lako la mwisho kwa mtu ambaye ameangalia hii leo na anatamani kuwa katika uongozi na ajui aanzie wapi? Ile kitu nataka niambie mwananchi wa Kenya ama mtu anatutazama, kitu ya kwanza ni kuwa urafiki na Mungu, na kuwa urafiki na Mungu chochote unataka utapata. Kwa sababu nasikia mambo ya masomo yangu ilikuwa na shinda, watu walikuwa nichekelea mwili yangu ni mwembamba, watu wakati wa kumalizia mambo ya risaa saa 11 sikuwa na pesa. Unaona, sio mambo ya utajiri, sio mambo ya nini. Ile kitu ya kwanza ni kuwa rafiki na Mungu. Hiyo ingine, ukiwa rafiki na Mungu, kuwa rafiki na watu. Aidha ni tajiri, aidha ni masikini, sisi wote mbele ya macho ya Mwenyezi Mungu tuko kitu kimoja. Ingawa sisi hata wakati tumechaguliwa hapa, mimi kila wakati yote niko kule mashinani, na ndio naona njia kuwa na hiyo mambo yote, ndio siku hizi ni ukienda kule mashinani watu wanakuko na ile mlengo ya kusema Eli Mundigi huwa tunaonanga. Na pia kuwa na kanisa si mbaya, unakuta mimi ni wa kama kanisa yote, ingawa watu wanjua mimi mtu Anglican, lakini ni wewe ni wa watu wote. Mimi watu wote, kama siku hizi sasa unakuta kanisa ya Anglican, Diocese of Embu, Diocese of Mbere, kanisa ya Catholic, hata ile mbisi wametoka Embu akabisi ukariuki amepelekwa, nilitoka ni watu wa Diocese ya Catholic nikaenda kule. Nikienda kule mambo ya kanisa ya Nisa, mambisho wote mimi watafute ufalme wa Mungu, vitu zile zingine zote wataongezewa. Si ati kumaanisha mimi ni mwema, lakini ni vizuri kukaa karibu na Mungu. Asante sana Mwesh kupata nafasi kuzungumza nami. It has been a good show. Tumefurahia sana kusikia story yako, na nina imani yeyote ambaye amepata nafasi kutazama kipindi hiki siku ya leo, umejua yote yanawezekana. Tuzidi kumtumainia Mwenyezi Mungu. Siku nyingine tutapatana katika kipindi hiki, kiongozi mwingine, tukisikia story na historia. Kwa heri kwa sasa. Jina langu ni Elizabeth Mutuku.